Karibuni tena Gunners Media. Ni siku nyingine tena ambapo tunakuleteni mambo mbalimbali yaliyojiri kwenye klabu ya Arsenal ndani ya wiki hii. Miongoni mwa hayo ni mechi kati ya Brighton na Arsenal katika uwanja wa Emirates, ambapo referee Chris Kavanagh anampa Declan Rice kadi nyekundu ya mwanzo kabisa. Amini usiamini, Declan Rice hakuwahi kupata kadi nyekundu. Tutaizungumzia kadi nyekundu hiyo. Je, ilikuwa sawa au si sawa? Na kwa misingi ipi basi? Chido Obi Martins bado hajasajiliwa na Manchester United. Yule kinda mwenye kipaji tunamzungumzia hapa. Arsenal na Manchester United huenda wakabimbirishana mahakamani kuhusu usajili huo. Premier League paka sasa hivi imezuia kupitisha usajili huo. Vile vile tutaangalia swala la deadline day. Kuna controversies zimetokea sana. Kuna some Arsenal fans ambao sasa hivi wana hasira sana kwa nini Arsenal haikusajili striker. Tutalizungumza kwa kifupi hilo. Lakini vile vile tumemsajili Raheem Sterling. Wako ambao wanatumock kwamba tumesajili boya. Binafsi niliwahi kuandika maneno hayo kwenye social media. Lakini wako ambao wanaona it's a good addition to the squad of Arsenal. Tutalizungumzia swala la usajili wa Raheem Sterling. Jina langu ni Imani Mohamed. Tafadhali sana tufuatilie mpaka mwisho wa kipindi hichi tukijadili masuala haya. Vile vile subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwani utaweza kuzipata video zetu kwa urahisi, na tufuatilie kwenye socials, yani Insta, Twitter na TikTok. Tuwe pamoja ili kuyachambua haya tuliyoyataja. Tuanze moja kwa moja na Brighton v Arsenal, au Arsenal v Brighton, mechi iliyofanyika uwanja wa Emirates. Matokeo kama tunavyojua ni moja kwa moja. Arsenal imeanza vizuri sana mchezo ule na wametengeneza chance mbili tatu kabla ya kupata bao, na bao lilifungwa na mshambuliaji Kai Havertz. Kai Havertz amepata pasi moja nzuri sana ya kunyanyua kutoka kwa Bukayo Saka. Kwa hiyo Bukayo Saka assist ya tatu, Kai Havertz bao la pili, ambapo amepiga dink iliyompita kipa kwa juu na kuandika bao hilo. Ilikuwa inaonekana kama kwamba ni very comfortable game kwa upande wa Arsenal. Wamecheza vizuri kipindi cha kwanza. It was a better team by all means mpaka half time. Kipindi cha pili, boom, referee akafanya uamuzi ambao imekuwa ndio mjadala zaidi kuliko draw yenyewe. Nayo ni red card aliyompa Declan Rice baada ya kumpa kadi ya njano ya pili. Je, ilikuwa red card au sio red card? Kuna mitazamo miwili kama tunavyofahamu. Wako wale ambao wanasema kwamba by the letter of the law ile ni red card, kwa sababu ameukiki mpira kwa lengo la kupoteza muda, na kufanya hivyo ni yellow card ya pili. Tayari alikuwa ameshapata yellow card moja, Declan Rice. Na wale wengine, wako wengine wanadhani kwamba common sense should have prevailed. Now let's look into the details. Tuangalie jinsi lile tukio lilivyotokea. Imechezwa foul kama mita 2-3 nyuma. Mchezaji wa beki wa Brighton, yani Joel Veltman, pia yuko nyuma ya Declan Rice. Declan Rice ana walk away. Mpira unamjia Declan Rice, akaudokoa pap. Veltman akapiga mpira ule akaukosa. Declan Rice aliwahi kuudokoa akaukosa na akampiga teke Declan Rice. Referee akaamua kukihukumu kitendo cha Declan kudokoa mpira kwamba ni kupoteza muda. Ni kweli by the letter of the law, kama wanavyosema wasemaji, kwamba ile, kwa mujibu wa sheria, lile kosa ni la yellow card. Kama ni hivyo basi, kwa nini referee hakumpa Joao Pedro kadi kwa kosa kama lile alilofanya kwa kiwango kikubwa zaidi? Tunachozungumzia hapa ni consistency tu. Kama ile ni yellow card kudokoa mpira, Joao Pedro alikwenda na mpira ukatoka nje, yeye mwenyewe yuko nje uwanja, alikuwa anajua kama mpira uko nje na anajua kama umeshatoka, akaupiga kwenda mbele. Nacho ni kitendo cha kupoteza muda, na kweli ilipoteza muda kwa sababu ilibidi usubiriwe mpira mwingine uletwe ndio urushwe. Hakupewa kadi yoyote. Tayari Joao Pedro na yeye alikuwa ana kadi ya manjano, kwa nini hakupewa kadi nyekundu na yeye? Kwa hiyo kama ile ni red card by the letter of the law, na hii ni red card by the letter of the law, kwa nini haikutolewa? Hakuna mwenye kujibu, na nadhani wachambuzi wengi wamekubali kama tunataka kwenda na sheria bila kutumia akili, basi sheria itumike vile vile consistently kila mahala. Lakini turudi kwenye ule mpira. Ule mpira ulikuwa unatembea, kwa hiyo free kick hairuhusiwi kupigwa. Kwa nini Veltman alitaka kupiga free kick hali ya kuwa mpira unatembea? Hilo la kwanza, by the letter of the law haruhusiwi kupiga free kick mpira unatembea. La pili, by the letter of the law again,
kwa mujibu wa sheria mpira unapigwa pale ambapo adhabu imetokea. Adhabu ilitokea mita mbili nyuma. Kwa nini kataka kuupiga pale alipo Declan Rice? Mechi haikuamuliwa na kitendo hicho peke yake. Kama ni timu ya Premier League, Arsenal ilikuwa iwe tayari kushinda na kupigania ushindi, whether na 11 men on the pitch or 10 men on the pitch. Kwa hiyo turudi mchezoni, tuliacha hili la referee. Haya maswala ya referee hayaishi. Kila siku atakosea kwa Arsenal, kwa Liverpool, kwa Manchester United, kwa Manchester City, kwa Tottenham na timu nyingine zote, makosa asubuhi, mchana, jioni. Haya yatatokea na yataendelea kutokea, na mengine yatakuwa yanaonekana makusudi zaidi ya hili tunalozungumzia siku ya leo. Kwa hiyo lakini tuliacha la referee. Baada ya pale ile red card, mchezo ukabadilika sana tena. Brighton wa in total control baada ya red card ile. Wakawa wao wana dominate sana. Ball possession kubwa sana, nadhani ilifikia mpaka 72 at one point of time. Kwa hiyo Arsenal walitolewa mchezoni, na kweli muda mchache baada ya kutolewa mchezoni kwa red card, Arsenal waliconcede goli baada ya defense yake kukatika. This is on Arsenal. Pamoja na kwamba walikuwa wana red card, walitakiwa bado waendelee kujiorganize vizuri sana, lakini haikuwa hivyo. Kama mnakumbuka goli lilipofungwa, William Saliba alikuwa nje ya mchezaji, ya striker. Striker ndani, Saliba yuko nje. Na kadhalika huku Gabriel naye hakuweza kummaki Joao Pedro vizuri. Kwa hiyo ilipigwa shuti, kipa akajaribu kuokoa, Joao Pedro akakutana na rebounds na kuiweka wavuni. Lilikuwa ni goli jepesi kwa standard ya defense za Arsenal, halikutakiwa kutokea. Lakini Arteta alichelewa kuliona tatizo. Arteta tayari alikuwa ameshaona tatizo, lakini bahati mbaya sana niseme Calafiori ameingia dakika mbili late. Kwa sababu alikuwa ameshasimama kwenye chake anasubiri mpira usimame aingie, lakini goli limeingia kabla hakuingizwa. Alipoingia Calafiori, wakasimama defense watu watano, Arsenal wakacheza vizuri zaidi defensively, not on possession. On possession Arsenal ilianza kucheza counter attack, muda mfupi baadaye wakaona counter attack zinawaka. Kama mnakumbuka ilitokea chance ya Bukayo Saka na ya Kai Havertz, wote hawakuweza kufunga. Akaingizwa Martinelli kwa sababu ya pace ilikuwa inahitajika sana kutokana na style ya counter attack. Hata hivyo mpira umekwisha bao moja kwa moja. Arsenal surprisingly, pamoja na Brighton kuwa dominant na kuwa na possession kubwa, Arsenal ili create 5 big chances, wakati Brighton walitengeneza chance 3 tu. Sasa je, tuwe na msimamo gani? Was this match, je tume drop point 2 au tume gain point 1? Inategemea unalitazama vipi hili. Kwenye swala zima la title race, kwenye mashindano ya kugombania ubingwa, tunajua kwamba itakuwa very tight. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo huo utasema 2 points dropped, especially uwanja wa nyumbani Brighton, timu ambayo kawaida tangu tumekaa sawa, tangu Arsenal ameanza kugombania title msiza mbili zilizopita, Brighton sio miongoni mwa timu ambazo zinatusumbua. Kwa mtazamo huo unaweza kusema 2 points drop, lakini kwa mtazamo kwamba Brighton pia bado ni timu ambayo imeanza vizuri ligi hii, imeshinda mechi mbili za mwanzo, ilikuwa mbele ya Arsenal kwenye table kutokana na goal difference baada ya kushinda 3-2 mechi ya kwanza, ni timu ambayo inacheza vizuri. Kwa hiyo kuweza kumanage draw wakati wame dominate na tukazuia, it was such a good performance. Kitu kingine ambacho amekifanya vizuri, amekiona Arteta katika kurekebisha matatizo kabla mpira haujakwisha, ni kwamba Mitoma alikuwa anampita sana Ben White upande wa kulia huko. Akafanya marekebisho, Ben White akaingia center back, Calafiori akaenda left back, Timber akazunguka kaja upande wa huku, timu ikabalance tena, Mitoma hakuwa threat. Lakini bahati mbaya muda mfupi baadaye Timba alikwenda, wakati anakwenda vizuri na Mitoma, Timba akaumia, ikabidi awe subbed out. Ben White akarudi kule, lakini threat ilikuwa imeshaondoka hata aliporudi Ben White. Kwa hiyo kudos Mikel Arteta, amefanya vizuri sana. Sana man of the match leo ni referee Chris Kavanagh. Ameshinda mchezo. Kwa hiyo man of the match ni referee, 10 out of 10 rating yake. Kwa hiyo hiyo ndo mechi ya Arsenal na Brighton. Tayari vile vile ratiba kamili ya Champions League imetoka. Kwa hiyo baada ya mechi ya Tottenham siku ya Alhamis, kitu ambacho sio cha kawaida kwa Champions League, siku ya Alhamis wiki ile tunakwenda Atalanta. Kwa hiyo safari hii Alhamis sio tu ligi ya siku ya ligi ya Europa, Champions League nayo itachezwa Alhamis. Kwa hiyo tutakwenda Atalanta, Italy, kucheza na mabingwa wa Europa msimu uliopita kwenye mechi ya Champions League. Na tukirudi Jumapili tunakutana na Manchester City away, 3 away games games back to back. Tunakwenda Tottenham Hotspur, tukitoka Tottenham tunakwenda Atalanta, tukitoka Atalanta tunakwenda City. Ni kipindi kigumu sana. I hope Arsenal itaweza kustand kwenye mechi tatu hizo. Lakini tusubiri tuone.
Kwa hiyo hiyo ndio swala la ratiba na mambo kama hayo. Tuendelee na masuala mengine. Tumesema kwamba Chido Obi Martin usajili wake umekwama. Na sababu ya kukwama kwa usajili wa Chido Obi Martin ni kwamba Arsenal wameblock wakidai fidia kwa vile amesajiliwa akiwa na umri wa miaka 16. Kwa hiyo Arsenal kama akademi yake ina haki ya kuomba fidia. Walipopeleka ombi hilo Premier League imezuia usajili wa Chido. Kwa hiyo Manchester United bado haijampata Chido Obi Martin. Nini kitatokea baada ya kuzuiliwa huko na kwa mazingira gani? Mazingira ndio hayo kwamba Arsenal wanataka compensation, Premier League wamekubaliana na Arsenal. Kwa hiyo Manchester United na Premier League wanatakiwa kumalizana ama watoe fidia au huenda hili likaishia kwenye CAS, Court of Arbitration ya Sports. Kwa hiyo hatujui litakwenda vipi, tutaendelea kuripoti kadri taarifa tutakavyozipata. Ukiondoa swala la Chido vile vile, on the deadline day Arsenal imemsajili Raheem Sterling. Watu wanaona kwamba ni usajili mbovu kwa sababu Raheem Sterling misimu iliyopita, tukubali na ndio ukweli, hakuwa anafanya vizuri. Binafsi niliwahi kuandika kwenye social media kwamba Sterling amedrop sana, na ni kweli hata ukiangalia stats zake hakuwa anacheza vizuri. Je, ni usajili mzuri? Kwa mtazamo wangu nadhani Sterling ataisaidia Arsenal. Kwa nini? Kwa sababu wameondoka wachezaji wawili ambao ni replacement ya Saka, Reece Nelson na Fabio Vieira. Hao wote ndio walikuwa replacement wapo Saka ana burn out, anachoka, hachezi vizuri au pengine ameumia. Tulikuwa tuna hao wote wamekwenda loan. Kwa hiyo tulihitaji mchezaji wa kuja kukava pale. Na mimi nadhani hii ni upgrade ukitazama performance. Iwapo Raheem Sterling atacheza mpira wake wa kawaida tu, hana haja kuwa kwenye form ya hali ya juu, basi ni upgrade ukilinganisha na wawili waliokuwa wanashika nafasi ile ambao hawakuweza kuonyesha uwezo wao vizuri, yani Reece Nelson pamoja na Fabio Vieira. Ingawa Fabio Vieira msimu uliopita aliumia sana, kwa hiyo huwezi kumlaumu sana, lakini hawakuweza kuonyesha uwezo mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi ni upgrade hiyo ya kwanza. Ya pili, niseme labda nikumbushe lile tukio. Nakumbuka miaka 3-4 iliyopita Raheem Sterling akiwa Manchester City alifunga goli kwenye best season of his life, ambapo season ile ilikuwa na magoli 20 kwenye Premier League. Akakimbia kwenda kuzungumza na Mikel, kumkumbatia Mikel Arteta. Alipoulizwa alisema Arteta amemsaidia sana kupata uwezo wa kufunga mabao ya aina ile. Ninachojaribu kusema ni kwamba Arteta anamfahamu sana Sterling. Amefanya naye kazi Manchester City, anajua uwezo wake, anajua kama ana matatizo vipi jinsi ya kumrekebisha, kama ambavyo tulimrekebisha Kai Havertz alipotoka Chelsea. Tukamaliza ile 60 million, ile nyimbo waliokuwa wanaimba Chelsea 60 million down the drain. Tukaimalizia Kai Havertz scores again na kuifanya nyimbo yetu badala ya yao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naamini Arteta ataweza kumrekebisha, lakini vile vile tukumbuke kwamba Raheem Sterling ana miaka 29 tu, sio kwamba ana miaka 34. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kurudi kwenye form japokuwa ni gamble. Sasa je, kama hajarudi kwenye form, tunawarudishia wenyewe Chelsea, si yuko kwa mkopo bwana? Kwa hiyo litakuwa tatizo lao sio letu. Sisi tutapungukiwa, tuna mchezaji mmoja ambaye hatakuwa first choice kama hataweza, unless tupate injuries nyingi tutakuwa tumekwenda mchomo. Lakini kama hatujapata injuries nyingi, I think we can still manage without Raheem Sterling. Mena balkini bado naamini itakuwa ni good addition to our squad. Kenu tusubiri tuone, msimu bado ni mchanga sana. Vile vile kuna watu ambao wana hasira sana kwa nini Arsenal haijasajili striker. Mimi nadhani kutokusajili striker ni jambo ambalo nililizungumza mapema sana. Sidhani kwamba Arsenal itasajili striker kwa sababu Arteta anaamini kwenye mfumo kuliko uwezo wa mchezaji kufunga magoli 25-30. Na tumeona Arsenal high struggle kwa magoli. Msimu uliopita kama nilivyowahi kusema huko nyuma, Arsenal tumemaliza kwenye Premier League tuna magoli 91. Magoli 4 tu nyuma ya mabingwa wenye Erling Haaland ambaye ndio striker babu kubwa kwenye dunia sasa hivi. Lazadi ndio tukasema hivyo, kwa ufungaji hakuna mtu hivi tunavyozungumza shapiga bao 7 tu, hattricks mechi 3. Kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa na Erling Haaland wametupita kwa mabao 4 tu, sisi tuna 91 wao walikuwa na 95, na tulikuwa hatuja concede magoli mengi. Kwa hiyo tumewapita kwenye goal difference. Mbali ya hivyo, kwenye Champions League na ligi jumla magoli yetu 115. Sioni kwamba Arsenal ina struggle kwenye kufunga. Sijui kwa nini watu wengi wanaamini kwamba improvement ya Arsenal itakuja kwa kusajili striker. Mimi naamini tunaweza kuimprove na kufikia malengo bila ya kuwa na striker mpya. Binafsi tusubiri tuone msimu utakwenda vipi. Jina langu ni Mani Mohamed, na kushukuruni sana tena sana kwa kutuangalia. Tukutane tena siku nyingine.